mifupi ambayo tuna hakika itakupa raha mpwito mpwito. Na kutukunjulia jamvi Mheshimiwa Rais ni muungano wa wanafunzi 500 kutoka mseto wa shule za msingi hapa Gatuzini Bungoma. Baadhi ya zile shule? Baadhi ya shule hizo ni Kandui DEB, Mupeli DEB, Bungoma DEB, Central Baptist, Mukaweli Primary, Moi DEB. Mheshimiwa Rais, wanafunzi hawa wataongozwa na walimu Eric Amuhaya, Faith Mbote, Paul Ogira, Suleiman Salim na walimu kutoka kaunti ya Bungoma. Kweli kabisa, na Mheshimiwa Rais, baadaye itafuata burudani ya wasanii tajika katika muziki wa kisasa, na hapa naona itabidi kila mmoja wetu wakaze kiatu chake ili atenge nafasi ya kutosha ya kupiga densi. Tutashuhudia midundo ya kitamaduni pamoja na densi maarufu kutoka eneo hili linalofahamika sana kwa kutikisa mabega. Na nimefahamishwa kwamba tukiwa hapa Bungoma tunafaa kusema mapeka. Mapeka, mapeka. Baadhi ya wasanii watakaokuwa wakituletea midundo Mheshimiwa Rais ni pamoja na Profesa Kissinger, Wanyonyi Omukoi, Pius Wafula, Mika Mwenyege pamoja na David Barasa. Wanafunzi wetu, ikiwa mko tayari, tukunjulie jamvi la burudani. Uwanja ni wenyu. Tuwapongeze wanapochora ramani ya Kenya. PPP Production.